Bwana, vita mpya kwa Simba na Yanga kwa sasa ni namna zinavyopambana kuonyeshana jeuri ya fedha kumshawishi kiungo wa Azam Faisal Salum Feitoto, zikimtengea mamilioni ya kufuru kwa ofa tofauti. Lakini pia ipo klabu moja kutoka South inatajwa kuhitaji pia sign ya mchezaji huyo Faisal Salum Feitoto. Sasa tuanze na ofa ya klabu yake ya kwanza ambayo ni Azam. Bwana, Feitoto mkataba wake na klabu ya Azam umebakiza mwaka mmoja na miezi kadhaa, ambapo msimu huu utakapomalizika atakuwa amebakiza mwaka mmoja kamili. Lakini matajiri hao wa Chamazi inaelezwa wameshamwaahidi ofa ambayo hakuna klabu yoyote ya Tanzania ina uwezo wa kumpa, ingawa bado hajamwaga wino. Lakini Azam imekumbana na kigingi baada ya kiungo huyo kugoma kukubali kuongeza mkataba, akiwaambia mabosi wake kwamba ana kiu ya kwenda nje ya nchi kujaribu maisha ya soka. Hata hivyo, mbali na Faisal kutoa sababu hiyo, bwana, tunafahamu kwamba kiungo huyo hana shida na namna anavyohudumiwa kifedha na matajiri hao, lakini changamoto kubwa ni ubora wa kikosi chao kiushindani, akiona kama anachelewa kuwa mchezaji mkubwa. Bwana, unaambiwa Azam imemwekea ofa Feitoto yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 900, ikiwamo nyumba, gari ya kisasa zaidi tofauti na ile ya Toyota Harrier aliyopewa wakati anasaini mkataba wa sasa, na zaidi ni kuboreshewa kwa maslahi yake. Bwana, matajiri hao sio tu kwamba wanataka kumbakisha Feitoto, bali namba zake zinawashawishi, ambapo licha kukosa kiatu cha ufungaji bora kwenye ligi msimu uliopita, aliibuka kuwa mfungaji bora ndani ya klabu yake akiwa na mabao 19, akizidiwa mabao mawili na mfungaji bora kwenye ligi hiyo kiungo wa Yanga Stefano Aziz Ki. Bwana, msimu huu bado Feitoto ameendelea ameendeleza ubora wake kiutofauti, akihusika kwenye mabao 17, akifunga 4 na kutoa assist 13, hivyo kuwa kinara wa kupika mabao kwenye ligi akiwa amebakiza mechi 4 kumaliza msimu. Bwana, hiyo ni taarifa matetesi kutoka ndani ya klabu ya Azam. Sasa kuna tetesi pia ambazo zimeendelea kuzungumzwa kwamba wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Yanga kama ambavyo pia nimekujuza kwamba zimeendelea kuonyeshana mwamba juu ya kumhitaji mchezaji huyo Faisal Salum Feitoto. Sasa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, unaambiwa Simba inamtaka Feitoto, na ile kauli ya kocha wao Fadlu alipozungumza mara baada ya mchezo wa robo finali ya pili dhidi ya Al-Masry, aliposhindwa kuficha siri ya kambi, akifichua kwamba klabu hiyo ipo kwenye mawindo ya kuania saini ya kiungo namba 10 bora Tanzania, ambaye dulu zinasema ndo Mzanzibari huyo. Wekundu hao kwenye hesabu zao mpaka sasa, ingawa hawajaifuata rasmi Azam, lakini imempa ofa kiungo huyo ya shilingi milioni 800 na mshahara mkubwa usiopungua shilingi milioni 30 kwa mwezi. Simba pia inajipanga kuishawishi Azam iwachukue wachezaji wawili ndani ya dili hilo, akiwamo winga mmoja na kiungo wakati mmoja, wote wazawa, ukiweka mbali na fedha za kununua mkataba wake. Lakini wekundu hao wanaona uzito kutoa kiasi cha shilingi bilioni 1 kumaliza dili hilo. Wekundu hao wanatafuta saini ya Feitoto ikiwa ni kutamani kiungo namba 10 bora zaidi, ikiona kama star wao msimu huu Jean Charles Ahoua, licha ya kuongoza kwa kufunga mabao kwenye ligi na hata klabuni kwake akiwa na mabao 12, bado hawapi kitu kikubwa wanachotamani, hasa kwenye mechi kubwa. Sasa hiyo ni kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao pia tetesi zinawazungumza kwamba wametoa kiasi hicho cha fedha kuhitaji saini ya Faisal Salum Feitoto. Lakini pia kocha akinukuliwa kwamba anahitaji kiungo bora namba 10 kutoka Tanzania. Kwa hiyo tetesi zinazungumza kwamba kiungo huyo ni Faisal Salum Feitoto. Sasa kwa upande pia wa klabu ya Yanga, tetesi zimeendelea pia kumzungumza mchezaji huyo Faisal Salum Feitoto kuhitajika na miamba hiyo ama mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa taarifa ama tetesi pia kutoka ndani ya klabu ya Yanga zinazungumza kwamba Yanga wanamtaka Feitoto kuziba pengo la Stefano Aziz Ki kwenye kikosi hicho. Yanga ambayo ilimuuza kwa nguvu Feitoto kwenda Azam nayo imefanikiwa japo kumaliza mgogoro kati yao na kijana wao huyo
kisha hapo hapo ikampa ofa nono kiungo huyo ili arejee Jangwani. Yanga imemwambia Feitoto atakapokubali kurejea hatarudi kinyonge, hakuna tena masuala ya ugali sukari, kwani itamkabidhi fedha za kufuru, ikimwekea ofa ya shilingi milioni 800, ikimwambia pia itampa mshahara anaotaka wa shilingi milioni 40 kwa mwezi, ambapo Azam pia inataka kumpa atakapokubali kusaini mkataba mpya. Azam kwa sasa inamlipa mshahara wa shilingi milioni 23.5 milioni kwa ambapo ukiondoa kodi zote kwenye akaunti yake inaingia shilingi milioni 15 kama mshahara. Mkataba huo ukiwa na thamani ya shilingi milioni 390 kama ada ya usajili. Mbali na ofa hiyo, Yanga pia imemtaka Faisal achague kujengewa nyumba anapopataka, lakini pia atapewa gari ya kifahari kwenye dili hilo, huku akimwambia kuhusu kumalizana na Azam au achie wao, wanajua wapi watamalizana na mabosi wa timu hiyo. Bwana, unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo tetesi zimeendelea kuwazungumza Simba na Yanga kuhusiana na dili la kumhitaji Faisal Salum Feitoto. Tunafahamu kwamba hata kwenye dirisha dogo la usajili kulikuwa kuna tetesi ambazo pia zilikuwa zinahusisha Simba na Yanga kumhitaji Faisal Salum Feitoto, lakini hakuna timu ambayo ilifanikiwa kumtoa pale Azam. Na sasa pia tetesi zimeendelea kuzungumza Simba na Yanga kuweza kuhitaji saini ya Faisal, na sasa tunasubiria kuona ni nani mwenye kisu kikali ambaye pengine anaweza akala nyama na kuweza kupata saini ya Faisal Salum Feitoto. Lakini wakati huo tukiwazungumza Simba na Yanga, tumeambiwa pia kwenye tetesi kwamba Faisal anatakiwa na timu moja kutoka nje. Lakini pia tuliona Wydad Casablanca ni moja kati ya vilabu ambavyo vilihusishwa kuhitaji saini ya Faisal Salum Feitoto. Kama na kumbuka wakati ule Azam anakwenda pre-season kule Morocco, na wakacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Wydad. Moja kati ya viongozi wa Wydad walivutiwa na Faisal Salum Feitoto. Lakini pia Kaizer Chiefs ya Profesa Nabi ni moja kati ya timu ambayo pia inahusishwa kuhitaji saini ya Faisal Salum Feitoto. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo kuna battle kubwa sana, ukiachana na Simba na Yanga kuwa na battle la kuweza kuhitaji saini ya mchezaji huyo. Lakini pia ukitoka nje ya Tanzania, vilabu kama hivyo Wydad, Kaizer Chiefs na vilabu vingine vimeonyesha nia ya kumhitaji Faisal Salum Feitoto. Kwa hiyo tusubiri kuona ni nani ambaye pengine anaweza kaibuka mbabe kwa Faisal Salum Feitoto, ambaye ameendelea kuonyesha ubora wake licha kutoka Yanga kwa mvutano mkubwa, na wengi pengine wakadhani huenda Faisal akaenda kupotea, lakini bado ameendelea kuonyesha ubora wake, na kama ambavyo nimekutaarifu kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao wanaongoza kwa assist mpaka sasa, assist 13. Kwa unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Faisal ameendelea kumaintain ubora wake ambao alitoka nao Yanga na bado ameendelea nao ndani ya klabu ya Azam. Kwa tusubiri na kuona kwenye dirisha kubwa ni nani anakwenda kuwini vita hii ya kumhitaji Faisal Salum Feitoto, ni Simba au Yanga, ni vilabu vingine ambavyo vimeendelea kutajwa au vingine pia ambavyo vipo ambavyo hatujavitaja. Kwa ni moja kati ya swali ambalo unaweza ukawa wanajiuliza, lakini kwa sasa tuishi kwenye tetesi kwamba Faisal Salum Feitoto ameendelea kuwindwa na vilabu vikubwa, hususan hapa nchini Simba na Yanga vikionyeshana mwamba wa namna ambavyo wanaweza wakapata saini ya Faisal Salum Feitoto kutoka ndani ya klabu ya Azam FC. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.